Wangwa na mambo vipi? Kama kawaida mwanahabari John hapa. Na wengi wanasema nimepotelea wapi? Ndio tumerudi bana. Njia imekuwa hapa na pale. Unajua vitu zingine zina happen, lakini sasa tumerudi pale na tunashukuru sana kwa watu ambao wamekuwa wakinipigia simu uko wapi? Ndio sasa tunarudi. Na moja kwa moja na kupeleka pale Ma Community. Wengi wanamfahamu DJ Queen na Sasha Met pale. Na kisha kuna kijana fulani ambaye anaitwa Leshao Leshao pale. Mwanamuziki wa Kimaa language pale na anafanya kazi safi sana. Kuna ngoma ambaye bila shaka juzi ameweza kuachia. Si yeye alikuwa na Neta Lekuta. Kuna yeye pia au kuna hiyo ameimba na Neta Lekuta pale, na kuna challenge ambaye bila shaka wameweza kufanya pale wakiwa na Sasha Met. Hey, Sasha Met na yule mwenzetu ama ukipenda Leshao Leshao wameweza kufanya pale, inaitwaje pale, wameweza kufanya tu ka challenge fulani ya TikTok pale, naye DJ Queen akakuja ku comment pale akasema ni sawa sawa tu mmenicheza. Sasha Met akamwambia, we mwanadada unajua aje kanyanga kubwa kubwa. Hey, kwani kuna nini? Sasha Met na DJ Queen pale, kuna nini? Hebu mtuambie hapa comment section, ndio tumerudi, ndio tunataka kuwakuta tuwaulize swali. Je, wanasemaje kutokana na hilo? Kama kawaida ni mwanahabari John.